kwa mbuzi. Sawa sawa. Akikomaa tunakuwa na miguu mitano. Yeah. Unaona? Unaona? Wanasema gawana, mzee kirungu ni mkorofi, ni mkorofi. Sasa unaona? Ah. Sasa tuzo gani tukapaki gari tu. Sasa anavyo paki anavyo zungusha zungusha mara iende mara ukuta uweze ukaanguka? Ah kaka, njia yote hii tunapita huku tunapita kule, gari iko mbali karibu futi ngapi pale? Mimi mwenyewe waga sipaki hapa. Mimi mwenyewe sipaki. Umeshaona mimi napaki gari yangu? Soga na paki kule juu. Aya, akiangusha ukuta? Ah ah, akiangusha ukuta? Wewe una matatizo ukuta wa nini bwana, iko mbali gari bwana? Sasa nasema hivi mzee Kombo. Leo hapa panachimbika hapa. Sitoki hapa akija hapa. Haha, anakuja anashika pale anajua ndo yeye. Kofi, kofi, tengua ka, nani, taya, weka chini, binguni. Sasa fanyeni mkuta ni ofisa polisi na manyota nyota yako, utafanya nini? Mimi naogopaga polisi? Mimi polisi katafunua. Ah wewe acha wewe. Mtu ana kumuta. Kuna haja gani kupigana? Hello baby. Ehe, nao mimi na buzi lake sasa, sema sasa. Ah, Ucheka. Sasa kinacho kuchekesha. Wewe unajua? Mimi siku hizi ndavaa kifua kibabe na nene kichekibabu kibango flavor. Haya kaka, katoka bibu. Kabla jamaa hapa hata kumgusa nitapiga ka. Unajua kare mimi nimekaona kare kachika kijana kare. Nikatoto kambunge. Ah wapi? Mbunge hapa mimi namjua na watu hawa watatu na hakiki mmoja kwa darasa 7. Wote undanganya mimi? Ah ah. Katakuwa ni usalama wa taifa. Ah wa. Ndio nakwambia. Ish. Uoga tu. Twende bwana unampia twende. Ah leo unaona umeshinda. Na siku ingine ngoja leo, leo nilikuwa sikunywa chai. Mwenyekiti. Aha. Afadhali nimekukuta. Asante. Hivi mwenyekiti, sisi tumekuchagua kwa kazi gani hasa wewe? Maana mimi kila napokuletea matatizo yangu, hutaki kuyafanyaje, kuyafuatilia. Nikileta matatizo uko kimya tu. Wewe una lengo gani hasa? Una lengo gani mwenyekiti? Sasa kwani kuna tatizo gani huko? Kuna mpangaji mmoja kashaniona mimi ni mjinga. Unaona? Mimi nilikuja kwako. Nikaja na karatasi zangu, ukanisainia. Unaona? Na muhuri ukagonga. Kwamba kuingia chooni ni mara mbili kwa siku. Asubuhi na usiku. Sasa chenyewe kile kipangaji kimechongesha funguo ya bandia. Unaona? Mimi napofunga kufuri pale mwenye chooni, chenyewe kinakuja, kinafungua, kinaingia, kinatoka, kinakwenda, kinakwenda. Mara yani mara zote kinaingia mwenye chooni. Sasa hivi sikuvunja nani? Mkataba. Hapo hapo labda ujiulize swali, je? Kama kinaweza kikachonga funguo za chooni, je? Hakiwezi kuchonga funguo za vyumba vya wapangaji wengine, je? Nakwambia hilo swala la funguo sasa nishakuwa tatizo jingine. Yule ni mwizi yule. Sasa mimi nasema hivi, kwa kuwa yeye anajifanya ni mjanja, ni mtamu wa kuchonga funguo za ubandia na mfukuza. Ah, kumswaga kienyejenyeje haiwezekani kwa kweli. Kwa sababu gani? Kisheria wao nao kuna sheria inawalinda kabisa. Mpangaji analindwa kabisa na sheria zake. Huwezi kuamhamishahamisha tu kienyeji kwa sababu gani? Hii nchi ya watu wote sisi wa Tanzania. Unajua mwenyekiti sasa unaonesha kabisa kuniwachilia hivi. Utaki kunitetea, si ndio? Mimi cha kukushauri ni kitu hiki kimoja. Nenda nyumbani kwako, ukachimbe choo kingine, uwe navyo hivi viwili. Kimoja kwa ajili yako tu na kimoja kwa ajili ya wapangaji. Vinginevyo hapo mgogoro hautaisha. Unaongea nini wewe? Sasa nasema hivi. Nyumba ile ni ya kwangu. Unaona? Wala ile nyumba sio ya serikali, wala sio ya kwako, ni ya kwangu. Sasa nasema kwa sheria yangu, namhamisha yule mpangaji haraka iwezekanavyo. Lakini ile nyumba iko chini ya ardhi ya Tanzania. Sikununua kiwanja mimi? Na kwa nini kama umenunua kiwanja, kwa nini unalipia nani namba ya kiwanja? Unaona mwenyekiti jinsi ulivyo? Basi sawa. Najua la kufanya mwenyewe. Wewe usifanye usikuzi hauko na hautaki kunisaidia, sawa.
Mimi napata matatizo kwenye mji wangu, wewe upo tu. Kwenda wewe. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Halo. Se. Aha. Yaani wewe unapiga muziki alafu unaondoka ndani sasa. Muziki ubaki unajipiga wenyewe. Si ndio? Hai, uko chooni ulipotoka ni mara ngapi umeenda? Kwa hiyo kujiendea, umesahau kanuni yetu ya mara mbili kwa siku. Eh? Umesahau? Alafu wewe unapiga muziki huko. Muziki unawasha taa, eh? Ni kweli wewe? Umeshanipa hela ya umeme? Umeshatoa hela ya umeme? Sasa unapojipigisha huu muziki? Wewe, mimi ni labda nikuulize swali. Je, umeshalipa hela ya umeme? Je? Na je? Kwa nini?